Nani elomo mama yo? Anti nani elomo na mama yo? Digile digile ma jala ma shaka ma upepo. Nile wala surubiga na rabiga yiga ma mtoto. Choko manimi ya pato ila. Namshukulu maulana. Mwana vokwenda kwenda. Namshukulu ya sana. Namshukuru dana. Yano wangu mulana usubili nsungile kumaneno yako matam basi uingie mweza kombina zikia ledukuludukulu nitazame mtoto lukuman hati nakupenda mdogo mdogo tufikiri utanya nazo adija kanizimaka washa na nani nina kanzali ya mapacha nazo kandenya. Wo, na uwezo mimi sina. Wo, mama na msati, na pasi kuwaji. Waniyonga lagi, na juwe utaki. Mikimbi, mikidizi, mnongela. Shobo kushazi na penda mambo ya uzela. We gelo, mimi, na joni ya gelo. Kufagilemba gelo, mimi. Kelo, wosema kelo, kila kitu kelo, kufa kilemba kelo. Kunywa pombe kelo, kunywa soda kelo, kuwa malaya kelo. Yani kila kitu kelo, kudanga kelo, kula mastaka feli kelo, kila kitu kelo.